أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وحبيب رب العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ما بعد. اليوم رجعنا لسبادل زيلو حرب خصوم القرآن. يعني درس يتعلم يرسي سما لزفادل لزدرجة نوتوكفوليو حرب وصما قراءة القرآن لسم القرآن القرآن يدي مرغوزي الله سبحانه وتعالى. القرآن يدي مرغوزي الله سبحانه وتعالى إلون بايتي سوا سوا نيزيو زنجيو هنا ونزون وانجيني. Ani Qur'ani utukufu wayo yuti sasa wanajuza ngiwa na masaba wa Firao na masaba wa Lio. Mane Qur'ani ini yu situnga mana pia harba izama. Ani Qur'ani situnga mana nyangua katu wa Fira na kati unu Lio na wakati uchoshawa. Yani ya mui pase na ipreza na ifena na ifituiru. Wale Qur'ani ini yuli shushi dimashilo basi shushu kashitola mkosa bimana shushu kashitola error. Izio leo masabano duniani wakati wajuka bamuwa gihashio waleta wapiri mahana maha wana maha au baadhi ya maha ulashaje hiyo sheshi ile aja sasa aja shirege aja uste papi baadhi ya ndugu zidoro hiyo shili wompo gihashio atambia maha na maha aso mangi hashio ama ikurani Allah subhanahu wa ta'ala ikurani Allah subhanahu wa ta'ala yuko itulangusa walekesna أن خطأ يتوك ويتي القرآن الله سبحانه وتعالى. بنا أول سؤال الحمد لله زم كما رجعنا يعني القرآن يبانجها حنام نجيج. يعني القرآن يتي بيا يعني ورس ألف لام ميم ذلك الكتاب تنبك من الجنة والناس يبانجها حنام نجيج. تقول يا حنا هرب القرآن تقول يا حنا مسلم لازم كما يجوا لازم يجوا بهرب القرآن إليه. إن جزء ثلاثين يعني جزء من غميرة. Manajo sudah kau baru alif lam mim dari kata uparse saya akul, orang kata akul tu uparse tiri, orang kata tiri kata uparse juz yang ini derogolo yo juz, alif lam mim tu uparse saya akul yo juz, basis juz itu lo harus berkurang yang tipi ya juz mengumiran juz itu talakin, iya kan? Mana ani mana mana realisasi orang kau sendiri ni, heda ini heda wanazoni, aku masih baru alu awal heda masih pergi faida. Mas ini sini situ bosulam bazizo, bazizo ani yani bazizo anak dah moshu bazi parasa au, au zo semua haraka haraka. Belu korsa parasa lete, lebar relese dizeti Quran so duka parjuin bayi balik Quran ini bangkiha, hajus minggu miraran juzu talafin. Mana juz dua, alif lam mim tuju saya kul, saya kul tu parasa tiri kawerita, orang ke tiri kata parasa tu naya ingi dia golgol juz. Bada mu harma juz, harma juz juz, tu harma Quran ini. Basura Mia na kumi na nne, ani 114 suratan, 114 suratan. Sura mia na kumi na nne, ni sura zilu harba ki Qur'an. Mana sura, lukati kumba usuma matala, hulika mfala usuma. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwa Allahu ahadu, Allahu samad, lam yalidu, lam yuladu, lam yakul lahu kufana, gawi sura. Yandu renga bismillahi, kapariz, bismillahi, yudhi rukulahu sura. Basi sura zilu harba ki Qur'an ni, Sura zilu harbe Qur'an ni za sura miya na kumina niyani 114 sura tani. Bala buzi, bismillah zilu harba zi sura zo, bismillah zilu harba sura zo, za bismillah miya na kumina nchavu. Vamnato shagai, ibani zi sura zilu harbe Qur'an ni za sura miya na kumina niyani 114 sura tani. Zabari hii diya umana atini iwa lobas, bismillah zisija, Mia na kumi na tano. Manasisi yao mia na kumi na tano. Basura lo harufu Qur'an yuko kandi sana Bismillah. Ni sura tutauba, sura tutauba yuko kandi sana Bismillah. Dimana isi Bismillah isafungwa falo Bismillah. Mia na kumi na tano. Ni 114 basmala. Bada vo harufasi bada lo baje erja rishwa ba Qur'ani ipangi ha hajuzu mengo miraru juzo tarati. القرآن هنا سورة مية نكومي نان يعني سان كاتورز سورة تان. القرآن هنا بسم الله مية نكومي نان تاو. بعدها وش رجوعتنا بعد إذا نقول بعد إذا رجوعنا بسورة المزوز يشكو ماكا بسورة المزوز يشكو مدينة. أي سورة أي سورة زشكو ماكان غابي. أي سورة زشكو مدينة غابي.
bandora zino esambazi sura za shuka maka zo aniza mengoshenda na ntaro ani katani katani 80 ani 93 suratan 93 suratan sura mengoshenda sura tuswini na ntaro ani 93 suratan zizo ni sura za shuka maka e sura za shuka madina sura za shuka madina 21 21 sura kumi sura sura 21 ni za shuka madina alipo sura kwa sura zile hapo Qur'an bazo zishuku ni maka kwa sura ni bazo zishuku ni madina sura zile bazo zishuka maka mengo shenda ni mtuswini na ntaro hizo ndio bazo zishuku maka ani 93 sura tan hizo ile bazo zishuka ma madina ani za 21 sura tan hizo ile bazo sura ile bazo zishuka un madina bada boy mtoto sabazi ifaruku ile baina za sura zinza shuka maka na madina ati wana sura yesa bas shuru shi izi sura zako shuka maka yuska tungozo shume kita akida ani imani zinza kushuka maka zinza shume za imani wote ni wako watu na kena watu kena imani mami ni mwezengu ndio ngoya hapo ama zinza kushuka madina ni zinza ska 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 ngoza hukuma na sharia na nani na ibada ni na ibada ile faruku zile baina zi sura zako shuka maka na sura za kushuka madina za kushuka maka zika azika ngusa ankida za mwamini mwezi ile barwa ile wara kwa kina imani na mwezi ile mara Mtume sallallahu alaihi wasallam abakisha maka panza la mahashir baham hakum na miraru ambiwa rabu baqulu la ilaha illa allah tuflihun yupi imani mana mrongwe kalima la ilaha illa allah ile pare mfuzu halma bahaye pio basi zisura za kushuka makazuska sura za akida skina imani watu waamini mwezingu waamini waamini mtume wake waamini uislamu waamini ba mtume fasu ya baadhi wana mtume baadhi wasena tasoni kwa ndizo kwa madasi fa hizo pia akianzo akida hiyo imani ya kotwa ama za kushuka huruma madina zuska hukuma na sharia na mtongo za hiki na ibada badafu harbi Qur'an bausi ngarwe Qur'ane harbi Qur'ani na harfu ngabu za hurufu zilo harbani alfai bayli harbi Qur'ani ti pia ngaza ndio ngabu ezi kalima zilo harbi Qur'ani zo ngabu izi aya zilo harbi Qur'ani zo ngabu ana usuni lo bawo usoma usoma Qur'ani na usoma waja wa jumli sambe harfu zilo harbi Qur'ani zo ti pia wazungu ya ndadia ezi kalima pia zilo harbi Qur'ani wazungu ya ndadia waruka dai ata ezi aya zilo harbi Qur'ani zo ti pia zo zina ndadi بس عشان نستنجر ابو زيد هارو يسار يسار ابو زيد هارو القراني وانا زول ابو زيد زاز تو دي واسه يسار بس تصور اي اس دو هاز حراني ما نحرف وقت تسكو بترون ما مثلا الف لام ميم الف لام ميم يونا حرف قطار لان الف لام ميم يو هاز حرف قطار بس يس حرف بي يس دو حرف القراني وانا زول جمع زوار ما بعد زاب 323 اني اني 323600 اني 670 toujours en même nombre de trucs sur le web des chi comore ani 323670 bizaharufu pi ya kwanza alif lam mim dhalika alkitab tampaka min aljannati wan nas boga tuko mo ushu subu qur'an ushu subu qur'an ta wenda kutata wihiti misha wo sudanga yi 323670 je vais faire fois 10 on va dire ça vous a dit nous parlons pour la harfu zimo shidiwa osmar be quran us di batabu 10 so parce que millions na millions ya tabuzul ba nous paro ka tso bojo ko ja ja ko khitimisha quran bi mana usume quran ta mpaka yisa babo har harfu zilo harfu quran zo ti pia za harfu 323670 haya zo za harfu zilo harfu quran makalima lo harfu quran alif lam mim kalima dalika kalima alkitab kalima makalima pia lo harfu qurani makalima lo harfu qurani ti pia rasulu isaba ya 77439 77439 wana zuru zo wani saba a ya migra na babo babu ya hiso aja waye hensi bani bani kalima zo harfu qurani qurani ti pia kalima zilio sa ani 79000 ni makalima pia hadi leo harbi Qur'an bala mwezi aya zilo harbi Qur'an aya zilo harbi Qur'an aya mana aya dalika alkitabu yu aya la riba fihi yu ali ula balu wal waqf yu aya
Basi au na kasina mfano mtiti mbano watu ilu wazeti zaidi wakati soma sumo kul huwa Allahu ahad yu aya kul huwa Allahu ahad Allahu samad yu aya anu kula mbano mbano wakizi yao yu nukula aya basi izi aya piyo silu harfi Qur'ani simil ani simil 236 simil 236 silu izi aya piyo silu harfi Qur'ani simil 236 ayatan Banabo kwana zuno fanya se tele jeti abimba madina yani izi ayatu sajada izi ayatu lor pe kurumba zu mbro e persa ba elimpu sujudu za 15 ani 15 sajidata kwani bili mikambe le kapaka tsuko ba ule ima mwa swali za au soma kurwa ru persa bano ba lo ba lo ati ayatu sajada mbro sujudu monti ani sunna wo sujudu ba le iblis shetani Wahulia karena hamun ahuzun, orang apa? Wami bilis sa murshuan sujudu, sa sujudu, senar tulang moron. Mada musuda murshuan sujudu, asujudu senar tulang bebon. Yang ni zo, aku tu bin babil, kau mah rehiran juga berbalik. Anu panggil ha, hajus minggu miraru, arba juz, arba esjuz zo, surah mian aku mina, ni anis sang kator zo surah kan, arba surah zo, kulla surah kilo ambil na Bismillah, nas Bismillah, zidu arba Quran izab mian aku mina, caru. Banda wa murshu ya shumese na ba harpa tini harpa yi harpa yi Qur'an niyo tena ba sura ni mazishu kumaka na sura ni mazishu kumadina sura ni mbaneza shuka maka zo mbosheenda na ntaro hani katrobe 13 suratan ba sura ni mbaneza shuka madina na zizo za 20 yani 21 suratan banda wa harpa yi Qur'an ipangi ha hahurufu anzi harufu zilo ya alfabelu ha mwurme Qur'an niti piyo 323,670 Harba iskalima zino harbe kura zon tipiyo 77,439 au 79,000 Chagani 79 zon iskalima zino harbe kura Izaya zino harbe kura ni 6,236 Ayatan zon izaya zino harbe kura Bala wosena me gulba haya kwa kura ni tena Ba ilo mba iyo ani anva musuratan fil kura ni Sura rupo filo harbe kura ni Sura rupo filo harbe kura ni Suratul Fatiha Qur'an itu pun yang tukufu, benda bawa surah nubuah belum mulu Qur'an di surah al-Fatiha. Qur'an itu pun yang tukufu, belum jadi na umama wa surah surah Qur'an di surah al-Fatiha. Wa anzam ayatan fil Qur'an ni ayat nubuah. Ilu na derajat nubuah bunyi yang jilhar bawa Qur'an ayatul kursi di ayatul kursi. Jadi ayat nubuah belum har bawa Qur'an. Aya, ne surah jilhar bawa Qur'an bayi surah nun raisi dia si diwanya. Di surah al-Baqarah ini surah bayi na nun apa? Surah itu surah terbakar tawin sejauh ini surah itu alimurani ini surah ini nyengi luar berkurang ini surah terbakar bala bayi surah kuti luar berkurang ini surah kuti zaid surah terkawutara surah terkawutara ini ayat syar inna antoina kalkawutara fasadil rabbika wanhar inna syaniyaka huwa labdar ayat syar basi surah kuti luar berkurang ini ayat surah itu alkawutara basi yani zo haufuz Bada hapo tena badarajua strongozo hao jarone ifani bani faida ile harbe Qur'an tinyo katso bom Islam usoma Qur'an faida ile mtu ndio iparisa ani tungi hana lazima kwamba huyo mtu Islam wa mtu katso bom usoma Qur'an wa faida ntaro uziparisa faida hanga usoma Qur'an bali sabiti na Allah subhanahu wa ta'ala sabiti na Mwenyezi subhanahu wa ta'ala ifaida bila usoma Qur'an ya macho yao yani Mwenyezi subhanahu wa ta'ala wa hisa ya banguvu Madamu ile bosata ni Qur'an matsaya ni ka yayo kwani yeka na nguvu wadamu fuka ile ta parsa wakati wadamu kwani ta parsa mama kati matsaya ni yafa madamu ile bosata ni Qur'an matsaya ka kwa kwa sunna sikuwa utwangi ha nino eti au miwango katiba ba usome Qur'an hangu intungi ya raru utwe parisa wa madamu wa yeye aimwe ta harbe ardha ile umuru bure ndi hamtu mdu hazi mtu bakongo yankilia mtu yake ila washtwani Yani uduani, uduro ndiyo sini kwa sio lemi mabili yankilia mtu yake itawa. Yule yani ni fedha hilo hapo soma Qur'an. Fedha hanga luka wakati kwa sio wakati kwa sio soma Qur'an mtume saba. Ida muzi mtume saba harwali ba. Ida habba ahdukum ayuhad ida ahabba ahdukum ayuhad ita rabbahu fal yakrahu al-Qur'an. Luka wani wakati kwa mmoja mingu nubayo ataha ataha dhiti na mwezi ingu. Utoro ngwe na mwezi wa sumtuna soma Qur'an. Bale muhadu wa sumtuna wa sumtuna Qur'an bale usadithi na Allah subhanahu wa ta'ala. Tungi ya vili, uiparisa. Unakata ba umatu yaho ya nikayana, kaya umatu yaho ya nikayana hufa. Anika unakata ba usiparisa wakati, matu yaho ya nikayana hufa.
maimatu yamtu yeka yafundu ni madazita nemisha kusume kumane kurwani yuda lao bala mwe faida ya pini u faida ya rabu mwata mwe parisa mwe mwere ni hamtu hudu hazi ya ankili yamtu yoka yoka ilawa mamla sida ya hapa ya arda lil umuri yani mwere faida ya mtu ya mtu mwere sume kurwani faida ya nini mwanata mwe parao mtu asuma uku anahangu uku kurwani lwe ngia harbe imini damu ya mtu na nyama ya mtu na iziba za mtu na inzigo zinigo za uzonzi pia hata mtu haifa mtu kaolo mtu asuma kura na mtu haifa we kaolo wani bani mwanata mwe faifa we hola chapa on bamba bamba na tamba ona tamba ka bol me gol bol mtu ka ba akaji tete sala usma qur'an han go ku ani em tro usma go usma go yani em tro fa yani mtu ka bol ar pa faida ni es na mtu usma qur'an han go wai ka na muiso mwema wai hisa na muiso mwema bala wo jaringe erone ubora ya bona de mama dina me dina na mtu sallallahu alaihi wasallam ya isaba tumbe har badi ya bosho na usman ibn affan radiyallahu anhu isaba Mtume sallallahu alaihi wasallam arabahi na mnamba khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu ubura wa wajwa nadam mtume ya nisa baadhi ba ubura wa wajwa nadam man ta'allama alquran mtume ba asome alquran wa 'allamahu ay somesa kan uisomo usijwa na mnelo ba usoma uisomo usirumia baada wa uja sana uja usisomesa wajulo bakani wao ni kwa kuijua wa ubura ya bwana ndam mtume ba asome alquran asijwa uisoma asirumia bala mtu wote na baderumia waja sume sina bwana damu ndugura ya bwana damu tipia ndugo basume qur'an asisome si hadithi ndo ya harwa sahih al-buhari arbaadi ya nyimtu mtume sallallahu alaihi wasallam ayi sabab iqra'ul qur'an fa innahu yati yawm al-qiyamati shafian li ashabi bahi na mujite tsina musome qur'an hangu bane qur'an mu isomao itsukia kiyama itoja sukia kiyama yo inje idailie itashiba kafira ndugo bara kosha dunia nuno ali qur'an wuji wa imuji tsana usome qur'an iti wajidetsana ba usisoma isku yakia na itoja idailie mtu ikomba de akapo jidetsa ahiso house ma dunia nani albansipaka mpaka usome juzu au tsipaka usome zibi fefe interaone besha usoma kula usoma ba jinzima besha kula usoma ba jinzima ne soma ne keski ba usinisha tata kusome qur'an Tu osume jabo kana mwana pashi mzima wako alusuma le pashi mzima ne neke si wale kusuma tata musuma bani ngoro za mali banga yeswala banga yeswala kawasi bada mura zaidi zaidi raha na kwamba usume qur'an musuma bani usuma qur'an ni qur'an rana ubra uvofanya atini afikari zangini zitasimizi lele badira zaidi zaidi direct rais is daraja bani ali sahaji daraja ile wako usuma qur'an ni nyingi rana kwamba ufanye tasbihi zile mana marqos ya qur'an ni basru marqos ya allah subhanahu wa ta'ala bismillah sallallahu alaihi wasallam ayisa ba iqra'ul qur'ana namsuma qur'an fa innahu yati yawm alqiyamati shafian li ashabi namsuma qur'an mana qur'an ya itujai je daydiye itujai ta shi musama wa tukoma do ko soma dunya nuno bala wa ma plato atota dite sol bas na kan soma qur'an beti ni stambi ya wa tishwa le soma bas tumma sallallahu alaihi wasallam harwali ta ngi tumma ayisa ba mamchukuba dia somo ya Qur'an dele ba asisi mahataji dada wasi soma hawema basi mtu huo azokabatima na malaika mtukufu atakona azokabatima na malaika zi malaika zinazozili basi zimuru bisha Allah subhanahu wa ta'ala baina ya wanadamu malaika mtukufu na mtu huo bali asoma ya Qur'an ni asigaga ya astabia basi isome Qur'an mtu asparsa daraja mbili daraja hata asparsa bali kasi jua isome basi jitambisha isome daraja bindi namna ba de kwa jitambisha au afanya uzi namna ayo some tu wewe mtu bara some Qur'an ni asili kubu ma sigaga ya stamia na sio soma ama mtu isoma daraja ya sala kwa zima ni malaika mtukufu ama mtu kwa ni ayo soma wewe ni mtu kwa ni asili uta juida wa isoma hawema ama mtu wa bindi mtu bara asili soma Qur'an na wa stamia sigaga ya wasi kubu ma stamia asiji force ya isoma basi mtu waje forse umekasi hiyo sababu asiji forse hii soma mtu lahu ajran jua na asiji kwa mbili baada mtume sallallahu alaihi wasallam aja ni sababu ile mtu islamu soma Qur'an na mtu islamu ile baada kasoma Qur'an na mtu islamu munafiki ile baada soma Qur'an na mtu munafiki ile baada kasoma Qur'an hiyo hadithi mbaya hiyo hadithi sahihi mtume sasa mathalul mu'min alladhi yaqra'ul qur'ana mathalul utrija ومثل اني مثل الاطرج مثل المؤمن الذي يقرا القران مثل الاطرج ان فنوم في الاسلام فنوم مؤمن اسمه القران ومفعل واطرج اطرجين
yani lolo kula tunda tini yani tini tunda pefoni tujua namna hizo kula shi tini shinga zicha ali mfano mtu Uislamu asome Qurani mfano wa utrija ali mfano na narima mfano wa tunda ambapo tunda lini ali fruit narima mfano wa fruit chocolate ambapo fruit rihuha tayyibun wa ta'amuha tayyibun. Ule mtu Islamu asoma Qur'ani, mtu Islamu asoma Qur'ani mfano wa tunda. Bali tunda lini, harufu ya tunda lini yo yujema na huyo nne yiku na itongo ya tunda lini yo yujema. Ule mtu Islamu alomba wae waje usome Qur'ani. Yaani mtume angaregea mfano wa mtu Islamu yuko baada asoma Qur'ani, huo sasa ni mfano wae, mfano wa tunda, ule tunda lini au ifriini yo yo nukango na hula isa na yuwa niyo jiba imana ya niyo kanalani. Wa mathalu almu'min alladhi la yaqra'u alquran ka mathali at-tamr. Na mfano mtu Islamu na mwai mtu Islamu biwe kasome Qur'an. Wa Islamu tu, biwe mtu nwe kasome Qur'an. Basi mfano mtu mwai mfano ya mfano ya mfano ya mfano ya mfano ya mfano mfano mtu Islamu, mwai mtu Islamu astwa diyasi funga aspa isi ibada biwe kasome Qur'an mtu mwai mfano ya mfano ya mfano ya hadi yetende ndini mtume saba la riha laha wa ta'amuha hulun bal tendre tendre saba sana bani basanti tendre kara ko ya mbini hadi ni bani mkire basi tendre sifa ya tendre yani yoke sina harfu yoka porunu ka harfu njema bei kwa hichi hanyoni usidai wobali yani mtu ipatsa na ga jamu ipatsa na ku basi mtu Islam ndio boy kasomo Qur'an mtume mfanisa mtu o mfano wa tendre Mbam mtu wa mfanisa mtu mbam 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 m
sina harufu njema beiwa hiwo ila mtu iparsa ina hii na ila vya ina hii kuyaki bala mtu sallallahu alaihi wasallam ajafa nisa hivyo ni mtu munafiki ilo mbasu bei Qur'ani mtu munafiki nasa raisa bani mwenye dalili za mtu munafiki mtu mwenye sasa dalili za mtu munafiki ba intaru idha hadatha ani ayatul munafiki talatu idha hadatha kadaba wa idha wanda akhlafa wa idha utumina khana mtu mwenye sasa dalili za mtu munafiki za intaru ahimurungu wa imadithi wa iti antambu wa wawirungu antambu ahimuru ahandi wa ilu khalifu wa hamilishwani kwa mbahi ndu wa ikai wasulisha bimena mba yudule yu kai wasulisha ni wa ikai yani wa ikai wasulisha mwishonu baadhi kimtume mtume nisama wa insoma wa insoma ni wa insoma wa sana shambu kara mtuo aswali awasifunga madame lubana sifazwa wana nzima mkumna sifazwa mtu munafiki basi mtume nisama ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن كمثل الريحان ريحها طيب وطعمها مر ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة ليس لها ريح وطعمها مر فنوم منافق بسم القرآن فنوم جل بوي منافق إلى بسم القرآن بس فنوم جمع فنسانا مبيا يمير yani rihala ini mbia mwiri la kitu kumoroni kaisi ni mtu mfali sana mbia mwiri ini iharufi ya yunu yunu kanjema mtu munafiki ni basu Qur'an mtu mfali sana mbia mufri mbia ya mwiri ni choko yonzi mba mbia mwiri ini iharufi ya yunu kanjema be ito amuya yuguyayo yunyongo na subiri ule mtu munafiki ni basu Qur'an fanuwa mbia mwiri bembia mwiri ni yunu kafete utamaleta mwizi yukua bebo igu igu ni ilada yimbia mwiri ni nyongo ya mtu munafiki kasume ya Qur'an amna mtu munafiki lomba wei kasume ya Qur'an itena mtu munafiki lomba kasume ya Qur'an mtu mfalisa kamatha ilhangwala mtu mfalisa na kono onde anishisi ya mdile ni namna rongo shinzwani tumetu la Allah sema afalisa mtu munafiki lomba wei tumunafiki lomba wai kasome Qur'an mtuma mfanisa na shizia mnili mtuma mfanisa na kononde efe ita kononde tini laisa la harihun kononde yuka poroka na harufu njema kaporo nuka harufu njema kononde
watwamuha muru na itwamu yayo yayo igweshesi amrile awi igu ya kononde ya nyuna nyongo na subiri gabo so disparukum ne mtume sallallahu alaihi wasallam azaisamba mtu islamu ba sunne qur'ani mfano wahe mfano wa chunda matunda lo lina harfu njema na igu yalo yuyo njema na mtu islamu ba wae kasome wae kasome qur'ani mtume mfano sana ntende amba wa mtu huo andu islamu ba kasome qur'ani mtume mfano sana ntende mantende yoke ikana harfu harfu choko yenti beyo wa hibole ntende ya mtu personalada na mtu munafiki ni bai asome Qur'ani wa mtume sallallahu alaihi wasallam fanisa na mbia ya mwili choko yenti mbia ya mwili hiyo hiyo kaisa hiyo harfu yayo njema bei voi kuyayo to amuya nyongo na mtu munafiki ni bai kasome Qur'ani mtume fanisa na kono ndo na shizi ya mdile ba amba shizi ya mdile shisho kasisi na harfu njema kasisho kashunku harfu choko yenti bala mo dei toa mu ya yo ya ni yo nyongo yo mengol bas padela reso bab islamu rigi de se roso me qur'an bala mo mengol be fe de qur'an ha won tigu bade wayu so mum tume sallallahu alaihi wasallam a ni sahar ba hadithi mum tume sahar ba hadithi ba yuta yawm al qiyamati bil qur'ani yuta yawm al qiyamati bil qur'an wa hadihi alladhina kanu ya'maluna bi fi dunya taqaddumu suratul baqara wa alu imran tahajjani an sahibihima bawali wotwani alqur'ani ni wala wani alqur'ani tujasu ya kiyama qur'ani tujam beza moya utuja kiyama ande wi qur'ani tuja na ndi kuba dwa koyi waka wa kurumia dunia ndi bana koyi soma na kurumia za hakamu zezi hukuma zayo ituja je kilwa na mbe je kilwa mbili tuja kilwa mbili na suratul baqara na surat ali imran surat mbili zo tuja tuja je zifanye tuja je zizidali zifanye mujadala zidaidie wanjukoma ndo kosme Qur'an dunia nuno bimana dinam na raisa wale ba Qur'an yetu je daidie isaje mafira mjukoma de aka dunia nuno kama de ako isoma en sura mbili zo suratul baqara na suratu ali imran zo jaskie zike usuri zike umberi daidie mjukoma ndo ka dunia nuno wako soma wako jitendesa na usoma Qur'an bala mo harbadi tiangi yetena kwa shona Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yasaba mtume sallallahu alaihi wasallam ayesa arba ayesa حق ما راح بس هذه تزبا إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به الآخرين وهذه كلمة يا صحيح مسلم بحكي كم يسمى سبحانه وتعالى وين يقوى الدرجة وندم هاي القرآن يعني ما ندم البس من القرآن جديد سنة وسمى القرآن يسمى سبحانه وتعالى وين يقوى الدرجة الدرجة تا إيه يعني بعد ما يسمى سبحانه وتعالى وين شو كان وين شو هنسي وين ما وين شو دليل إيش أنتم كم بواو wei vungwe qur'ani kai suru yani kasi rumia kasi sali kasi khaso da ne kaba wacho yi vungwa kai si rumia mwezi subhanahu wa ta'ala wei wa yewa danisha bimana baisha wana maisha ma dunia na bil maisha yao yayo yaika wao kashuka harba aman wao shi to dunia na ndo dio kashuka kwa ishar ba harba aman mana ti mana wai ka kasuru ba nso bakisha kabeso ani za parsam tukamba ani ajanua ndio tukamba kasuru mie qur'ani ma kula mtu kubade aminu ya qur'ani aisomo ayamin ayrumia waika harba ani waika harba aman balago mi golbo tukufu wa mtukuma ni ajide imisha na usome qur'ani dunia nun au mtukuma ni ahafadhi qur'ani haina mnalo balo wa shida khaswata ni mtukuma ni anuhu ni hafadhi au hafadhi ni sio qur'ani au hafadhi na mnalo yote ni balo wa shida bas mtume sallallahu alaihi wasallam ayisa ba yuqalu li sahibi alqur'ani ani tuambira mtukuma ni ahafadhi wa sahibi alqur'ani ani yanunu اني انه حافظ القران او حافظ بعضه يبدو بقى حافظ القران حافظ شطان هايتي بارك او حافظ نسيه القران او حافظ مهم كيف هو حافظ باب يقرا القران بس ترونغولا يا بيلا اسكي بابا بابا اسكي كيف تو امبرم دوكا با يا حافظ القران ان من نسلو بل حافظ بس تو امبرم تو تو امبرم اقرا ورتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فان منزلتك عند اخر ايات تقراها اسكي كما كلهم تقول احفاظ القران كما احفاظ بيا واحفاظ نسوي القران واحفاظ سوره سوكويونتي وتوان بلا اسكي كما سوما سوما قرانيو بلا بو هي درجه هر بين بيبو ويستو لي مسوتي اما دي نم نويل بدو كو كو يتو لي مسوتي بما لو كو سوما تاجويد ني حكومه زين ادب يعني سوما قراني وهي درجه بما متو سوما كل سوما سي درجه تا بقى بارو بارو تو زياو mabakushwata na wale bali daraja yote bali tuzia mbebo ni hasa tanun non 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 tukamba wahafadhi qur'ani wahafadhi qur'ani au wahafadhi nusuye qur'ani au wahafadhi sura al-qur'an au mtu kubali ajide isde sawa ajide mishono usome qur'ani
mara yego yemos me kurona hangu ha wengi yona tebya kisha bank ya yau kana ko ya parti ba ko ti ya paru kurbe ku soma kula ni dar ga fa ba kwaliti kula mwezi yani kula mwezi usikhiti mishaiti manzima kula mwezi usikhiti mishaiti manzima ba wa hakwa mwa ulo ba una mwezi 12 au usawe ti mishaiti ma 10 12 Oh, my business, no, you're going to get a poor and snatch a bakishar by his bakishar by Yankee. Come for Yamra Sua, so Monay, no, you know, to show Morekese. About it, and I also know, Juba, you should look at that in choice of mouth. But when you remember, Utah Kurani, Papa said, Bato, you have father. I was sure you know, Kuran, go half of the other. Just did they mission them now, you summon them, so much to next time, Bakishar by Yankee was, so you came on to a bit of a so my Kurani. Uwe daraja haruwa impevo, uiso mehatani haizi hukuma zayo, uiso mehatani haizi hukuma zayo na haizi adabu zayo, wa hiya daraja taa, idaraja hiso ya huwa ina manzila taka mana, idaraja hiso ya huwa inda akhiri ayati ntakurode, mwiso wa ayya ya hiso uchoiso mwalevano uchoziyo idaraja, yani haruwa daraja za huwa wako upevo. Bala kuna fayeche tiyadu kama, ani haureke na waregia, anaka mushida, ni ufayeche tiyadu, baisha usuma manapashi mzima kulani, wani kulasu. Bala ume gulipa spadula ziluharu ya Kur'an tsena. Ume gulipa spadula ziluharu ya Kur'an. Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Fadulu al-Qur'an ala sa'iri kalam ka fadulu al-Rahman ala sa'iri khalqihi rahu al-Bihaqi. Mani zifadila. Nazidaraja na utukufu luharu ya Kur'an. Jula marogos ya nginye. Mawarni spadula zidaraja za mwizi ingu. Jula yisube za izo tipia za baki. Ani Kur'an. Ilisa ini haure gana warugia. Ani Kur'an ilisa sana marogosi. Ya ingini basi ya ni bayuti Qur'an. Qur'an ni baisha usiangalia, tunuwa usparu satawamu. Wuhimu angalia, tunuwa usuhuru atawamu. Wuhimu usparu satawamu. Wuhimu ulishi usparu satawamu. Wuhimu angalia usparu satawamu. Usiparu satawamu, usuhuru atawamu. Jema lima, bani Qur'an ini tisasawa, nama ini tisasawa, nama rukuzi ya ingini. Bala wa mtume sallallahu wa sima ayyazaba, harwe Qur'an ni harfu ndima wa yusumarwe kuna usangishwa njema. Raisa ba zaharfu ziluar de Qur'ani za 323 za 323,670 zuli zaharfu pia ziluar de Qur'ani wajosuma pia Qur'ani usulika yi ziharfu zilun tipi ziluar de Qur'ani jufanyi fuwa disi usuparsa izi tabuto zipara naharfu ntima wajosuma de Qur'ani wazim subhanahu wa ta'ala Aswundria dagula shufano mepevoni ulojiwa na huru laini pevoni. Yo harfu nzima usumaru wa Qur'an. Warsa karatia za zithabu zini. Mba harfu nzima usumaru usura thabu kumu. Kasi mtume harfu nzima nginya mwashule na al-hakimu wa tirmidhi. Mtume saba, man qara harfan min kitabi illahi falahu bihi hasanatum. Jukuma li asuma harfu nzima. Harfu shusha mwesiku basi mtuwa ananjema. Alif lam mim ina harfu ndar alifun lamun mimun bas ba bo wergotu alif lam mim bauna hauna thabu min gubira na thabu 30 dalika yuna harfu ndar la za dali dalun na lamun na kafun tuna harfu ndar tena ba wergo alif lam mim dalika wuna thabu min gubira ndar ina ka josu ku pashin zima babuna thabu ngapi pashin zima uje so Basi mtume sallallahu alaihi wasallam sema mwalimu fadhila za Qur'ani dukamba man qara harfan min kitabi llahi falahu bihi hasanatun dukamba ni asma harfu nzima harfu shusha mwezi mrede Qur'ani basi mtu ananjema hai harfu nzima ananjema hai harfu nzima ya isma wal hasanatu bi ashri ananjema nzima wa mtu mwanadamu ananjema nzima hiyo isliba njema 10 bi maana na kwa alif lam mim Harfu nzima hiyo isma wako, harfu ntano zi wako, unajima mengomira, unajima 30. La akulu alif la mimu harfun, walakin alifun harfun, lamun harfun mimun harfun. Kima nomba, tisiru mabawe rungu alif la mimu yu harfun. Mimu rungu alif la mimu yu alifun yu harfun, lamun harfun, mimun harfun. Rungu alif la mimu wako, unajima mengomira. Bala uzani zani zume kuna baspadila zilo harfu kuna bibaada mama wazina wafadula nyingi rahala zilo kama kula sa usuma Qur'an usunruwa malagu ya shufanu mpevoni Bala ume kuna baspadila kwa ume kuna mtu kuna baspadila wa suko barizi ifanya yani bani Qur'an simpaka msumo tini mkirini simpaka mkirwani suma ni mkirini mkirwani suma malagoni usumo hazini vano usumo besha wa matani wa honze wa baru tujo sumye Qur'an ima usi suma hawi angali ya usi suma barukeru
wakati pito jua usome kwa kwa hizo ba wari ba katiba ba kuna jua usome Qurani ba kuli ba katiba kuna jua ba usome Qurani yani mtoeka na chana ba mtoeka na chana ba kuna kwenye kiri kwenye ukiri ba usome Qurani tunona chana ba kwenye kiri kwenye ukiri ba usome Qurani au usome kwa Qurani au usukumi ya Qurani ama hubulishia kwa baliziwa kwa sababu dalito kwenye sasa ba kwa kuna chana ba au mtoeshalo na haidoni fasi kwa kuna jua ba hubulishia hubulishia kwa baliziwa kesi na dalito kwenye hubulishia Qurani ama kwa ba huu na jela baba musume ile yani ile baliti baba mtualizo analizo kazireno basi mengo pa mara yani Qurani na risu mikirini risu malakoni risu hazini pano ponzi uto uchite this na usume Qurani Mwenye sallallahu alaihi wasallam yasema kamjani malagoni mwafanye malagoni makafuri ndipsuna leo leo kwa malago mengi bayayo yai kasoma Qurani anisema zafira au aswili tumuni alitumuni tumuni atatsumu kwa kwamba kwa malago asoma madarasa ondo kujumli hali ondo soma kitalo isme Qur'an mali madarasa bal balagoni basi madarasa la kusoma balagoni inaisha hatu hatu la kasu matena kwa madarasa yaliyo mingaro mikiri ni madarasa lo mikiri tena yayo mengone pio yani ya tini yasha yazia kasu kasu matena na wale Qur'ani mo soma dagoni bali stia baraka ani kurum soda bani kwa malago yalo bayayo yayo zakaza nuru harbo wingu hule harbo wingu hule yani wasona hule banyura za lahul basuzona isiyura za lahul basuzona basene malaika sioli na shawo banyumba zilo duniani hulu basuwa na mazwa zola marte zide zinyora ngol basuba zilo duniani za lahul mikiri na la golomo basifanywa ibada na mtu alimu ani mtufundi wa dini lomba waye asirumi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala zakazanu haba zini goza ali yeleso sokota roma ali tinya baso malaika zilo hawanu ho zona zona nuru zona nyora harba sibane sante de mikiri nagada kuna golo malisifanyo ibada na mtu afundi wa dini ilo ba afundi wa dini wa asumi dini yamwe zeko na mtu obali asuma asuma suratul kahfi siku ya juma tulima usomo leo ya ho usomo suratul kahfi kwa juma ni ya leo ya ho au usomo mtana wa ya ho mtu wote waweza gaza nuru harba sibane zaizo tipia atampaka le juma ile itosha ndio mtu kwa asuma suratul kahfi بس متى صلى الله صلى الله صلى الله عليه وسلم أيه سبب مسجد ما كان مدا قوي ما فيني ما كابوري منا كابوري لو دكتور سما القرآن يعني بقول تلي لو دم أنا بقول متى صلى الله صلى الله عليه وسلم أيه سبب لا حرب حديث يا أبو شرنا إمام مسلم بقى متى أيه سبب لا تجعلوا بيوتكم مقابر مسجد ما دقوا يو ما فيني ما كابوري منا متى لو كابوري مفهوم كلامه وشوفه بس ما القرآن متى لو مور بالكابوري هو اللي كان وشوفه بس ما القرآن tayinaiso monekana hunda tawa bas mtume yasaba la tajalu yutakum maqamina kamusjali bada kwimo ife makabu bimana na msome qur'ani malagon hanyo bimana tini inna shaytana yanfiru min albayt alladhi tuqra fi suratul baqara mala shaytani ibilisi wayhutawa enrembali na dagolo bali suma suratul baqara dagolo bali suma suratul baqara wali shaytani ibilisi wayhutawa enrembali dagolo bali suma qur'ani kula da golso me Qur'an mazetoni wo tawo amma da golomba tasimizik mtana mizik majimbo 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 babo babo ta mazetoni da soko mala golomba babo amma simaleka kasunge mala golomba wakati piyo ba mizigi mala golomba mala ku piya jana ini wakati piyo majimbo na mizigi bo malaika zoka zingia bila golomba lisoma Qur'an na udhukurula mwezi ku malaika zoja ndipo mtume sallallahu alaihi wasallam yasema la tajalu biyutakum maqabir sijandi bada goyaje mwafe maqabur mwen falo kaburun le kana ujos de Qur'an na is makana kana huli batawa mane saf inna shaytana yanfiru hakika shaytani ibilis la nasudu alayhi wa yutawa aidan bali min albayt alladhi tuqra fi suratul baqara la golumba wasma suratul baqara shaytani ibilis wa yutawa da golumba bima tene paka paka bale suratul baqara tu sude usme Qur'an da gol Donc je te résiste je te sera usma Qur'an malagon hatu ele pare mazetoni wa tawba na koni la harbati ya ngiye Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasaba ani basura mbili zidwar me Qur'an ze suma da goni ze suma da gol baba sita golo babo babo ka bal paradiso la jini bola diso la mwana dam sura mbili zidwar me Qur'an suratul fatiha na ayatul kursi wa ma subi wa ma subi wa ma subi bal usuma suratul fatiha li alhamdulillahi usuma ayatul kursi basi mtume saba usuma sura alhamdulillahi usuma ayatul kursi titsollo ani majini ani titso kama si titso la jini au titso la mwana kama lishido lidhuru wa ndo na kulbabu suratul fatiha na suratu
na ayatul kursi usisoma asubuhi bawo we parisi na banda sura til asr ushuri soma na usome basi kwa subhanahu wa ta'ala wahabadi na kule wapo na na matitu ya majini na matitu ya wanani na wanadamu maana ni mahasidi ndio maana mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hadi har bi hadith ya mushuna imam kutaina anasema fatihatul kitab wa ayatul kursi لا يقرأهما عبد في دار فيصيبهم ذلك اليوم عين إنس أو جن أما سورة الفاتحة يعني الحمد لله وآيات الكرسي آيات الكرسي يوزون بنزوكا زي سوما حربا دا قل شوكو لونتي تواجه وافارا وانتوا وسوكو وافارا تانكو تولي تواجه وافارا وانتوا وانتوا تسو لان جيني أو تسو لان لمن الدم بمعنى وانتوك ودوريها ودقل بابو إنو بدقل بابو سمع الحمد لله وسمع آيات الكرسي وانتوك ودوريها هما ديتو يا مجيني نهما ديتو يا وانا دم يقول فإن جديد رأي ما سمعي رسومي داغوني رسومي زي سورة زيني زومي الحمد لله مراموجة نآيات الكرسي مراموجة هولي لغو لرهد بلال إني باري رحفاظي موانتواشي نوالا لزفامي نهما ديتو يا وانا دم نهما ديتو يا مجيني بسونا بالي anibani diso ani diso ani diso nini hatwari super super sata de vendor si badeli ke de odo del diso tu anibani diso diso lo vele amrukiyama mtume sallallahu alaihi wasallam aisamba makaburi yalo wayona makaburi mavani kwa lo watu 100 wabo boshomba watu kwa 80 watu mengo 8 walio waende kiyama hatito ni diso yale ni macho ya vele kiyama yale macho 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 yani ile mara mtu hoyo mola mpahi ile mola mpahi ile wa loti ni lobila safisha ni kwa pamto mtoe di harba hotel na ngai fano morli hana sibu bali ndo kenzi na sibu bali kula mtu kenzi bali kula mtu tsao no hana bali ndale hana sibu ana wala tamo ifanga ndi bali ndi hatwari ndi hatwari kwa usilana na tamo swanga ndi hatwari ndi ndi stoko ndio sallallahu alaihi wasallam ba inna lillahi lisuma dzito lina songo dzito lina songo tupando bali hangalia bali basi ujo uke uja ushauri usingora na bawani uzihira uzihira tanga bado unotini na bali usipana ngumi na bali ndizo ni daudi na bali ndizo waone sulu mbaya bali fanya mboga ngibali bali suri fanya mboga na bali wao wao ndo jisongea janini kwa hiyo wahimu la bahiru usijao kitibali ujisitiri ule mbele yao bali mbona wala tuangalie wale ndizo na bali ni huta mwanye basi basi mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rijaa mengoma ndo makaburi na makaburi ni Bosho mbao tumegominana watu 80 bado ntugu ya bendi hakema huli ile dzito la bendi hakema tumesa bala ujili paka ntugu ito kwenzi ya koya koya kokilia mbeni kutrua mwezingu wale bande kutrua mwezingu le irada mwezingu tugia duka wale dzito na bora tahadari na tahadari na tahadari dzito lo bila mtugia mtumesa ba amba dzito loti yangamia harba yani loti yangamia harba nyongo bimana ngamia angaliwa dzito alini Mwenyewe si yavi mwenyewe skaitinzi wala wale kana habari bali dzole la kuja ndengambe na itinzi na dzole lote mwana ta mkaburi ni sio angaliwa dzole lote kaburi sio yavi ndofu labo yeni mwana ba wanu wasire swa ani wakati pio raifanye azkari za azkari za asubuhi na azkari za mzaujoni haswa kadri ayatul kursi msome ayatul kursi msome kul wallahu ahad kul a'udhu birabbil falaq kul a'udhu birabbin nas asbira jibabi yusniku adri jibabi yusniku namna jibabi kula mna choba para ayatul kursi mara moja msome kul wallahu ahad mara tatu kul a'udhu birabbil falaq mara tatu kul a'udhu birabbin nas mara tatu ubeme hada bal bala ujibai pies ni mozo halim ujibai pe balo choba para pia jihana na pia jeta mara tatu ushuri sina baada swati lasuri tena baada swati lasuri tena ushuri sina e kul wallahu ahad marajaru na kul a'udhu birabbil falaq marajaru na kul a'udhu birabbin nas marajaru ujibai pies ni goza huzitu marabia jiana na pia jiana ndo tuhafadhia ujide de dai mishe na voice lo voice lo voice lo sala ya farudhi kullu sala ya farudhi wa jana za takaka za uzisa usume ayatul kursi ba utu hafadhia na tuhafadhia na zina zina ngozi amma leka le wasi kullam duka ba on kwaso ali swale isa bi kullam dumbio takatata ubujone stifa na zona zona na nazizo atakasifa nyo almuhimu mtume sallallahu alaihi wasallam ayesa ba ntugoz jan yao zimuhapa vi mtu na tiso la manji na tiso la wanadamu duka ba uyani suratul fatiha wisome suratul fusuma alhamdulillah usome ayatul kursi dagon hao Bosi hawatwadagoni wali wasihafadhia na madito ya majini wahafadhie na wanu wahafadhie na madito ya wanadamu. Mana raisa ba mgoni watu kule bazao bila rukia ba hapo ni dito yani dito lo jande wanadamu aende kiyama. Bas
Vabona fenji tiyade, tumeba Qur'anini, riswara fenji tiyade rahili soma hanguvu, mbrasume Qur'ani daima na haidi ajide tana usume Qur'ani, wei mtuwa weka ani weka na mwiso mwema. Qur'ani faidelo harfa Qur'ani, faidelo harfa Qur'ani, nukamba, rahimu usume Qur'ani, wali rsadi tina mwizimu subhanahu wa ta'ala, ifaidavini usume Qur'ani ya matuwa hoya ni atujake na nguvu mbaka yatu wafa, If I dare not some Qurani, when we come from Duhati, what am from Yankilio, can one put up one put to that, Kashir was here, I have a Ankari no Muri, Bankili Tawa. If I dare the most me Qurani, when I am also me Quran, we can also me one. If I dare San was me Qurani, to ask me Quran, Basisuma, Husuma, Basim Tro, why I find Yakaburi, where is Nani, we are of Yaka named to be Madame Tweka Wolo. Madame Weka Wolo, Club of Basim Qurani. Bakola jidemi sana usume Qur'ani mwanadamu waika olu, haifa waika olu. Zonu kulemba, zifanywa experience na wantu wa starabu na wawashu sifanya na uzifanya. Wabarasa wa mtuwa na jidemi sana usume Qur'ani mtuwa waika olu, neka mtuwa aisa afu. Havo, babu hausi ya abu atamoru kamu kwa mendele jirso jirisimize kwa idarsi ya vini mana nikayesa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها kuna mna tukonzi mbasi asidhulumu wanyawa asishinda wanyawa asifanya mbovu wanyawa badawa Allahu Akbar uswali swala ile mwezi subhanahu wa ta'ala wa imlani mtulai maru wa sanawali mwezi wa imlani alimuhimu tuwa kamba Qur'ani risumi hashitajwiti rajitete sada huisumi awri mbulishie ba yuze mtuku mimbana iso kurbisha mtu mbiza Allah subhanahu wa ta'ala Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairul man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.